Naam, hapa nilipo ni takriban kilomita 9 kutoka katikati ya jiji la Dodoma kupitia barabara ya Mtiuka. Huu ni mradi wetu mpya kutoka Makaranga Real Estate, na hapa tuna takriban ya viwanja 50 na kila kiwanja chetu kinaanzia square mita 600 mpaka 2000, na kwa kiwanja kimoja unaweza kujipatia kwa shilingi milioni 4 na laki 5 tu. Kwa kuanzia, unaweza kuanza kwa shilingi milioni 2 tu. Wewe ambaye unanitazama unatamani kuja kuwekeza Dodoma, hii ni fursa kwako. Kutoka Makaranga Real Estate, viwanja vyetu vyote vimepakana na miundombinu ya maji na umeme. Na mbele yangu hapa ni barabara ya Ring Road, na kushoto kwangu hapa ni karibu kabisa na chuo kikuu cha Dodoma. Viwanja vyetu hivi unaweza kuweka kwa ajili ya makazi, hata biashara pia. Na Makaranga Real Estate tunakuhakikishia kupata hati miliki ya kiwanja chako pale tu utakapomaliza kulipia. Karibu Dodoma, karibu Makaranga Real Estate.